Karibu. Public holiday has now been declared baada ya Rais William Samoei Ruto siku ya jana kuzungumza kifo cha generali wa polisi, General Chief of Defense Forces Francis Omondi Ogola Marube. Jamaa huyu aliweza kufariki baada ya ndege aina ya helicopter kuweza kuclash mid-air baada ya kutua muda wa saa 8:30 hivi mchana. Ilichukua muda kabla ya serikali kuweza kutoa taarifa kuhusu kifo hiki, ambapo William Ruto aliweza kuagiza all public institutions that the flags of the Kenya flag na ya Kenya Defense Forces itakuwa half rest for the honor of the 10 people who died. Hata hivyo, aliweza kutuma rambirambi zake kwa familia, na he said that they will offer full support for the families that have lost their loved ones during this sorrowful time. Rigathi Gachagua pia aliweza kuzungumza wakati wa badala.